Tafiti inasema sokwe eneo analolala ni safi muda wote kuliko hata sehemu anayolala binadamu, yani sehemu tunayolala mimi na wewe. Wachafu utawajua tu, ni lazima wabishe. Na nikisema ukiwatoa binadamu, sokwe na panya ndio wanyama pekee wenye uwezo wa kucheka. Kuna wabishi bana watu duniani. Inawezekana kuna watu watabisha, lakini fahamu iko hivyo. Ama kweli duniani kuna mengi. Lo, tembea ujione. Katika maisha ya binadamu kuna starehe kubwa, kama sio 4 basi starehe 5. Starehe ya kwanza ni pombe, ya pili muziki, ya tatu ni mpira. Kuna mpira wa kikapu, mpira wa miguu, volleyball, basket na mingine mingi. Lakini starehe ya 4 na ya 5, niambie mwenyewe. Nadhani utakuwa unazifahamu. Lakini naomba usinitajie mapenzi. Maana mapenzi sio starehe jamani. Haya, karibuni sana. Hii ni Real Time TV, tunakupenda sana, tunakujali, tunakuthamini, tunakupenda, tunaamini uwepo wako. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Wacha leo tukalifahamu moja kati ya tukio kubwa kwa kutokea duniani. Dunia nzima iliweza kusimama kwa muda na kulishangaa tukio hilo kwa nini limetokea. Lilikuwa ni tukio la ajabu sana katika maisha ya binadamu. Wenzetu wazungu wanasema mysterious things, yani vitu vya kustajabisha, vitu vya kutisha. Lilikuwa linafahamika kama Los Maniceros Massacre. Ni tukio baya la mauaji lililoweza kutokea Oktoba ya mwaka 2009 huko nchini Colombia, ambalo tukio hilo lilihusisha utekwaji wa wachezaji takriban 12 wa timu ya mpira wa miguu iliyokuwa inafahamika kama Los Maniceros, walioenda kuteswa huko kwa majuma takriban 2. Hatimaye baadaye wakaweza kupatikana wakiwa wamefariki msituni, huko mmoja pekee ndiye aliweza kunusurika akapona. Alipona vipi? Ya Mungu ni mengi bana. Wacha tusonge mbele ufahamu mkasa huu ulikuwaje zaidi. Dunia ina mengi, nikikwambia dunia ina mengi, sali katika imani yako. Muislam swali, Mkristo sali, wewe mwenzangu Mbudha abudu katika sanamu, na wale wote ambao mnaabudu katika mizimu msiache kuabudu. Kila mtu aishi katika imani yake. Sasa miili ya wachezaji hao wote 11 walioweza kutekwa iliweza kupatikana msituni huko mipakani, katika mipaka ya Tachira huko nchini Venezuela. Ilikuwa ni umbali wa zaidi ya kilomita 600 kutoka katika nchi ya Colombia. Ilikuwa ni wiki 2 baada ya kutekwa, na huko mchezaji wa 12 akaweza kunusurika ama akapona. Colombia kuna mengi sana bana. Huko si ndo unajua ndiko wanakopatikana wakina El Chapo, wakina Pablo Escobar, wale manguli wauzaji wa madawa ya kulevya. Kama hujapata historia nzuri sana ya El Chapo, mbilikimo aliyewatesa sana huko Mexico, pamoja na Pablo Escobar, tayari nilishakuwekea katika video zilizopita. Tayari nilishakuwekea kuhusiana na makala zao nzuri na historia zao nzuri sana za kusisimua. Mexico bana, Mexico kuna mengi sana, tembea ujione. Kuna mengi ya kustajabisha, ya kuburudisha. Ujambazi huko ndo ulipo. Kwa mujibu wa mchezaji aliyeweza kunusurika katika mkasa huo, mkasa wa kutisha, mkasa ambao dunia nzima iliangalia kwa nini Mexico tukio kama hilo, tukio la ajabu limeweza kutokea katika nchi hiyo. Mchezaji huyo alikuwa anafahamika kama Manny Cortes, mwenye umri wa miaka 19 pekee. Ndiye pekee aliyeweza kupona katika mkasa huo. Baadaye akaweza kusimulia kwamba baada ya kukimbia, alisema kuwa baada ya yeye na wenzake kuweza kutekwa, walifungwa minyororo shingoni kwenye miti pamoja na vichwa vyao kwa muda wa majuma takriban 2, huku yeye akifanikiwa kutoroka kabla akiwa na risasi katika shingo yake. Ilikuwa ni Oktoba 11 ya mwaka 2009 mjini La Tala, mpakani mwa Colombia na Venezuela, ambapo wachezaji hawa walikuwa njiani kutoka kwenye mechi, wakaweza kutekwa na watu wasiojulikana, wakaweza kupelekwa mbali sana mpaka pale miili yao ilivyopatikana. Katika hali hizo ilikuwa ni Oktoba 24 ya mwaka 2009. Licha ya uchunguzi mkubwa kuweza kufanyika, lakini hakukuwa na majibu ya moja kwa moja yaliyoweza kutolewa na serikali juu ya chanzo au washuhukiwa wa mauaji hayo. Taarifa za uhakika zinasema kuwa nchini humo wamejaa matajiri wa madawa za kulevya wanaozifadhili pesa timu nyingi sana, ambazo ni timu za soka zinazofanya vizuri, ili kusafirisha kiurahisi mizigo yao. Hivyo tofauti zao za kibiashara ndio sababu kubwa ya matukio hayo ya utekaji na mauaji, likiwemo tukio hilo. Kuna kiongozi mmoja, yeye aliwahi kusema kuwa utashinda kila vita, lakini sio vita dhidi ya dawa za kulevya. Aidha utapotea wewe au mpango wako utaweza kupotea na kuteketea. Colombia, Mexico, Venezuela, Marekani ndiko unakopatikana magwiji wa biashara hii ya madawa ya kulevya duniani. Japo utakuwa umefahamu kidogo kuhusiana na tukio hilo la kipekee lililowahi kutokea huko nchini Mexico, dunia nzima ilijiuliza kwa nini mambo kama hayo yanatokea huko Colombia. Habari ndiyo hiyo. Karibu sana, mimi nakupenda sana, naamini katika muda wako. Ili kuwa mtu kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Tunakupenda sana, tunakuthamini na tunajali muda wako. Tunakutakia siku njema, enjoy kuwa nasi. Sisi ni Real Time TV. Bye bye.